Mwona sijakusaidia. Yeni sauti yangu sitaki kuharibu. Sauti nyororo. Kweli Mungu alikupa. Wewe hata bila gita, hata bila nini. Mtu anataka sana kusikize. Asante. Ulipata kichocheo kipi? Ama ni ushawishi upi? Ama ni nini kilikushinikiza kuweza kuimba wimbo kama huu? Kwa sababu wanamuziki wengi wanaimba nyimbo za mapenzi, kwa maana wanaona zinauza sana. Ukaamua kuzungumza na wanasiasa na vile vile kuzungumza na wapiga kura. Ilikuwa vipi ukafikia wimbo kama huu? Yeah. Niliangalia nimesafiri nchi nyingi sana barani Afrika. Na nikaangalia namna ya maisha na ugumu wa maisha ambao tunao ulikuwa unaenda sambamba sana na wanasiasa wetu. Si kuspecify kwamba ni wanasiasa wa nchi fulani au nchi fulani, niliongelea tu generally kwa sababu Afrika tuna tatizo hilo, na nikataka kulipa hilo tatizo, nikataka kulipa sauti. So nilipoimba ile nyimbo watu wengi sana wakapata ta confidence ya kuongelea ama kuimba masuala hayo. Nikafurahi kwamba at least nimekuwa sauti ya siasa kwenye sala. Naam. Basi tuzungumzie muziki wa Tanzania. Ndio. Kuna wale ambao wanasema Tanzania kuna maadili sana. Mwanamuziki hawezi imba tu wimbo wote na ukubalike. Na wanasema kwamba wanamuziki ambao wameimba nyimbo ambazo pengine hazikubaliki Tanzania, Kenya zinakubalika. Wanamuziki Tanzania wanahisi kwamba uhuru wao umefinywa. Je, kwa mtazamo wako ni wanamuziki wanafinywa wewe kama mwanamuziki, ama unaona kwamba wanamuziki pia kwa kiasi fulani wamepotoka? Swali gumu kidogo. Kwa kiasi fulani inalinda, lakini pia kwa kiasi fulani pia naona kuna vitu vingi vinahitaji marekebisho kwa upande wa hiyo kamati ya maadili. Kwa sababu ukimnyima mtu uhuru sana sio vizuri, na pia ukimpa uhuru sana sio vizuri. Kwa hiyo kunatakiwa kuwepo na balance. Yeah. Mimi sidhani kwamba eti wasanii wa Kenya hawana maadili au wakwetu wana. I think wote tuna maadili. Ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi, huwezi kuweka watu wote kundi moja kwamba hawa wako hivi ama hawa wako hivi, hapana. Nadhani hilo la maadili ni mtu binafsi. Na kuna wasanii tu hapa Kenya ambao wanajiheshimu, wanajiheshimu na wanaimba vizuri na vitu vya maana kabisa na ni wakubwa. Lakini pia kuna ambao hawafanyi hivyo na hivyo hivyo na nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nadhani tu vinahitaji balance, kwamba kiwe kisizidi huku wala huku. Basi yeah. Miaka mitano ijayo. Na Kaya tunatarajia natupa nini, kwa sababu umetudokezea tu, umetupa kionjo tu kwamba kuna kitu ambacho unafanya. Uondo kamili ni baadaye. Je, ni nini unatupangia? Watarajie muziki mzuri wa dini. Nafurahi na kazi ambayo tunafanya studio sasa hivi. Kwa hiyo natamani sana kushare, lakini ndio hivyo, muda bado. But very soon, kaeni mkao. Nyimbo zitatoka nzuri sana. Yeah, nimefanya collaboration na wasanii wazuri, wakubwa. Kwa hiyo let's hope for the best. Tuzungumzie changamoto ambazo wanamuziki wanazipitia. Unajua wale ambao ni fans wenu wanafikiria wanamuziki wanaishi katika dunia fulani. Lakini wewe kama mwanamuziki kuna mambo ambayo unapitia ambayo yanaletwa na umaarufu. So kuna faida zake na vile vile changamoto na ambazo mafans hawajui. Je, tueleze kukua mwanamuziki ni rahisi ama ni ngumu? Mko kwenye platform ambayo watu watakuhukumu, watu watakaokupenda watakupenda, watakuhukumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja na kazi. Lakini ina faida kwa maana kwamba inarahisisha sana vitu vingi. Athari ni nyingi, lakini baadhi ambayo naweza nikaifikiria sasa hivi kichwani haraka haraka ni unakosa ule ubinafsi. Unakosa ubinafsi wa maisha yako wewe peke yako. Yaani kila mtu anakujua sana, anadhani anajua mambo yako au maisha yako, contrary to what it is. Na kuna wakati ulizungumzia kwamba mwanamuziki, watu mwingine wanamuziki ama watu maarufu wanakuwa na upweke sana. Ndiyo. Na watu hawaelewi. Ndiyo. Wanajaribu tu kucover up. Je, tueleze kidogo hapo ambapo mtu anaweza jipata peke yake ila hali akipita huko nje watu wanamfuata sana. Tupige picha, hey, sijui nini, nisaidie namba yako, lakini ndani yake ana upweke. Inatokea kwamba labda wewe unapitia kitu lakini watu hawaelewi kwa sababu
wanakujua kwa namna fulani, so wana expect kwamba wewe muda wote unayo, muda wote labda una furaha, muda wote una uwezo, na sio muda wote una uwezo wa kufanya vitu au ku... na wewe ni binadamu na wewe unahitaji watu wako. Sasa wewe ukihitajika sana unakosa, kuna saa unaweza ukajikuta unakosa balance. Lakini cha muhimu lazima muweke Mungu kwanza, lazima uwe na Mungu ndani yako ili uweze kuwa grounded. Mbali na hapo utatetereka sana, utatetemeka sana. Kwa hiyo ni vitu vipo kwa wasanii wengi, lakini lazima uweze kusimama. Na kitakachoweza kukusimamisha ni Mungu. Yeah. Na unapenda Kenya sana. Kwa sababu uko Kenya mara nyingi. Kenya nauliza, unapenda Kenya, ni kwa nini unapenda Kenya sana, ama ni uhusiano upi ulionao na Kenya? Kweli napapenda sana. Nimetokea tu kupapenda, like, kama nilivyokuambia kwamba sisi tulikulia huku na ni nchi ambayo huwa na furaha sana, ni kama nyumbani. Kwa hiyo mimi naona kama nina bahati kwamba ni Tanzania ambaye nimekulia huku, kwa hiyo nina Utanzania na pia nina Ukenya. Ni kitu kizuri sana, kinanifurahisha. Mimi napenda wa Kenya sana sana tu. Tuzungumzie mambo ya familia sasa. Mimi napenda Kenya sana. Pengine kuna mume huko ama mchumba ama anaweza patikana huko. Uhusiano wako na Kenya ni upi, kwa sababu mara nyingi huko Kenya? Sina ndoa ama sina mtu, lakini nina mtoto. Kwa hiyo familia yangu ni mwanangu tu. Yeah. Ushauri wako kwa vijana ambao wangependa kujitosa katika ulingo wa muziki? Kuna wale ambao wanaona watu wamefika huko juu hawajui waanzie wapi na wafike kileleni vipi. Na je, kuwashauri tu ili wasije wakarudia makosa ambayo baadhi ya wanamuziki wameyafanya na kupata shida baadaye? Ningewaambia kwanza wawe na uvumilivu wa hali ya juu. Hamna kitu chochote maishani ambacho ni kirahisi. Kwa hiyo lazima uwe na uvumilivu na uwe na imani juu yako, yani uamini kwamba wewe unaweza. Sababu watatokea wengi sana watakwambia huwezi, watatokea wengi sana watakwambia wewe uko tofauti, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa aidha uimbe hivi au uigize hivi. Lakini wewe lazima uwe na imani juu ya ndoto zako na juu ya madhumuni yako ili uweze kufika. Ukiweza tu kufocus basi. Shukrani sana Nakaya kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Tunashukuru sana. Na Wakenya sasa wanajua uko wapi na unafanya nini. Asante sana, ukifika Tanzania wape salamu zetu. Na tukikuja Arusha vile vile tutakutafuta. Karibuni sana. Na mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya leo ya Wako Wapi. Natumai umefurahia, umepata kujua Nakaya yuko wapi na anafanya nini. Mola akiridhia, wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine, makala fresh kabisa. Mimi ni Mary Kilobi Atuoli.